Ebwana, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena, na nisikuchoshe, nikupeleke moja kwa moja kwenye stori yetu ya leo, kama nilivyoandika hapo juu kwamba leo unaenda kujua kisa cha Harmonize kuachana na mwanadada mwigizaji Jacqueline Wolper. Nisikuchoshe, I go by the name Marshall Boy. Hii hapa stori ambayo ameelezea mwenyewe Harmonize akiwa katika show. Tuanzetu tukamsikie, alafu usisahau kucomment, kusubscribe na kushare kwa yoyote ambao unahisi story hii itamuhusu. Bye bye, kusikio leo ni machache tu. Matukio Master Online. Niondoni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana. Na yeye akasema ananipenda. Kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa? Kisa tufanye mpaka tukaachana, mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe. Na nimesamehe kila siku. Na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview. Anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli naniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Niweka mkono vinyoni. Kwani wa Tanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake, kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu. Namna dunia bila wanawake. Mama angu miao mizani mwanamke, na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Mwezi wa 12 kijana yenu katika sio zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri, yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati kwa Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa na kama range hivi, akawa na drive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi, nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamani nani? Akaniambia huyu ni kakaangu tu, ndo ametupokea huku Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, ina noma. Lakini before that, mwezi mmoja alienda China. Aliniambia, mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga, nikapata milioni 30, nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini kipindi hicho, sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi nikajikunja kunja, nikatoa milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua biashara zake. Alipoenda China, kuna bisho mmoja hivi ana sura sura nzuri hivi, anaitwa Richie Mitindo, ndio alikuwa anamtembeza tembeza kule. Nikamuuliza, baby, mbona picha zimekuwa nyingi na huyu jamaa? Akanambia, huyu ni mdogo wangu tu, Harmonize, be serious, siwezi kudate huyu. Sasa hivi ninavyokuambia, ndo mpenzi wake, wanatoka wote. It means kwamba mapenzi yalianza siku nyingi. Sio kama unanielewa vizuri. Hatukuishia hapo. Wakati narudi kutoka Marekani, ilikuwa ni birthday yake, nikamwambia, baby, nataka nikufanyie surprise. Nikamtafuta dalali wa magari, nikanunua Crown new model kwa shilingi milioni 15, tena rangi ya nyeusi, ndo rangi ya gari yake anayoipenda sana. Nikaichukua nikaipeleka Selena pale, nikakodi room suite, tukaipamba vizuri. Mpaka leo picha ninazo kwenye simu yangu. Nikamwambia kwamba, baby, mimi sitaweza kurudi. Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia, kuna jamaa katoka Nigeria atakupa deal la movie, so njoo Selena. Bidada akajiandaa, akaja Selena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani.
alipofika Serena akanikuta niko pale surprise, nikamwambia birthday, kikweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, nile nikamkabidhi gari maskini, yule bisho wa China anapiga simu. Piga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Nilivyoshika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye kodo kivoazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain, hata tukiposti picha mimi na yeye anasema, nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kikweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma, anajikunja kidogo nacho, nampa riziki, iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Niamua kukaa kimya, lakini demo anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe tu, haikutufanya tuachane. Kicho tufanya tuachane, na imani hata mwenyewe akijui, ajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Damo Platinum. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa namwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya mama. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume, akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize, nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe.